Alex, unajua nakupenda sana. Hata mimi nakupenda pia. Kweli? Ndio. Yaani natamani hata mtoto aliyoko tumboni hajafanani na wewe. Nitafurahi ikiwa hivyo. Kweli? Ndio. Na kiasi kichache hapa nimekuletea, siku kitakutosha. Nakupenda sana. Nito. Asante. Kajala. Huyu ni nani? Kwa nini unakuwa mpumbavu kiasi hicho? Ina maana pesa zangu unazimalizia kwa huyu mpumbavu? Wewe bro, mimi sio mpumbavu. Baby, niambia huyu mbwa nani? Mimi ni mbwa? Kajala, ni kipi umekosa kwangu mimi? Nimekugaramia kiasi gani Kajala? Mpaka unakuja kunichanganya mimi na huyu mlugaluga? Vijana wa mtaani masharobalo watakusaidia nini huyu? Kajala, why are you cheating me because of this now? Kijana, nalimu pesa nyingi sana kukugaramia. Kijana, sikiliza. Unatumia sana pesa zangu nyingi sana kwa ajili ya huyu sharobalo. Sio, unanielewa vizuri Kajala? Mimi naumia. Nimeshavunja ndoa yangu kwa ajili yako. Ndoa yangu haina amani. Natoka kwenye ndoa yangu nikijua kwamba nakuja kwako nitapata tabasamu. Nakuja kwako nakutana na huyu paka. Anakusaidia nini huyu mlugaluga? Anakusaidia nini zaidi ya huyu sharobalo aliokuwa nao? Kajala, I'm talking to you. Dogo, nitakuumiza. Mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Bro, usinione nimekaa kimya ukajua mimi ni mnyonge. Nitakuja kufanya kitu kibaya mpaka dunia itakuja kushangaa. Wewe unifanye mimi kitu kibaya? Ndio. Jeuri hiyo unaipata wapi? Sikiliza nikwambie wewe dogo. Mimi ni mtu mmoja mbaya sana. Wewe bro, unanichafua. Siku zote watu ambao sio wanyonge huwa kama sisi ambao tunagaramia watoto wa kike. Halafu nyinyi masharobalo mnakuja kuponea tu. Bro, unanichafua. Ila tambua ambacho unataka mimi nataka. Kwani unatakaje? Wewe nitakuzingua mwanangu. Wewe unatakaje? Ndio. Kuna kitu nataka nikuulize. Kitu gani hicho? Hivi unaenjoy kweli ukiwa na mimi? Unadhani hivi kuna mwanaume ambaye ataacha kuingia kuwa na wewe? Huwa nakwambia kila siku kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, na ndio maana sije kukata tamaa kukufuatilia. Unadhani kama naweza kuvumilia kipindi chote hicho na kufuatilia, leo hii nimekupata nisienjoy kuwa na wewe? Inawezekana hicho kitu? Maneno yako ni mazuri na pia mimi pia nafurahi, na kiukweli kipindi kile sio kwamba nilikuwa sikupendi, nilikuwa nakupenda sana tu, lakini unajua shida kwenye familia zetu, shida kubwa ilikuwa ni mjomba. Na mimi kuhusu mume wangu mwanaume yule, yaani mjomba ndo alitaka mimi niolewe na mume wangu. Kwa mimi nakupenda. Nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu ni neno ambalo nilikuwa naitamani muda mrefu sana nisikie kutoka kinywani mwako. Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja hivi kama wewe ni mwanamke mzuri sana. Ndio wanawake wapo wengi, lakini na uzuri wako bwana. Ndio maana sije kukata tamaa kufuatilia, kwa sababu ninajua afu wewe jinsi ulivyo ni kwa sababu tu umekosa matunzo. Ni bonge la pisi, si unanielewa? Yaani wewe una uzuri wa asili ambao ukipata matunzo, yaani nitapigana na watu, mimi nakwambia, si unanielewa? Kwa sababu unajua kuna watu ambao ni matajiri watakufuatilia, lakini pia nataka nijue vipi kuhusu bwana wako yule.
yaani kuhusu yule kuhusu kipindi kile, shida ilikuwa sio mimi. Ndio, shida ilikuwa kwa mjomba, kwa sababu mjomba ndo alimpenda sana yule mtu. Kwa sasa hivi ondoa hofu, usina wasiwasi, yaani kuanzia leo na siku nyingine mbele huko ni mimi na wewe tu. Unataka kuniambia kwamba sasa hivi niko huru? Unataka kuniambia jamaa wako mpaka sasa hajarudi? Yaani yule sijui hata ameenda wapi kiukweli, na namwambia akae tu huko. Kwa sasa nitakuwa free. Uko free. Nitakupata muda wote nakutaka. Muda wote. Ushindwe wewe? Siwezi kushindwa mimi, kwa sababu mimi nilikuwa nakupenda sana na nakupenda pia, kwa sababu kilichokuwa kinanikwamisha mimi kuonyesha upendo wangu wa dhati kwako kwa kiwango kikubwa ni kwa sababu ya yule jamaa wako. Achana naye kwanza, hata usimzungumzia. Kwa nini? Sitaki kukumbuka kuhusu yeye. Ni sahihi, lakini yule alikuwa mume wako, kwa lazima kuzungumza ili kusudi mimi niweze kupata uhakika wa kuweza kuwa free. Umeshasema alikuwa, ila sio kwa sasa hivi. Yaani kwanza sasa ni mimi na wewe. Hivyo basi sio na wasiwasi kabisa. Sawa baby. Yes. Lakini kuna kitu nataka nikwambie tena. Kitu gani hicho? Unajua rafiki yangu yule ana shughuli. Kwa nilikuwa nahitaji pesa kidogo kwa ajili ya mambo yangu vijora, unajua. Kuhusu pesa? Kuhusu pesa wala usijali, kwa sababu wewe ni mwanamke ninayempenda. Na kama nilivyokuambia, maana yake kwamba mimi nitakuzingatia kila kitu. Cha kufanya wewe, huyo mwenye viola mwambie akuletee. Akishafika nipigie simu, wewe niambie nitajika kiasi gani, nitakutumia pesa kwa ajili ya viola na pesa nyingine ya ziada kwa ajili ya kusambua, kwa sababu wewe ni mwanamke. Lakini pia nataka usijute kwa nini umekuwa na mimi. Nataka ujute kwa nini ulichelewa kuwa na mimi. Sio, umeelewa? Afadhali Godi ni mkongwe. Vipi? Unaishi? Mwanangu, naomba umfikishie habari yule rafiki yako yule nani yule. Yule rafiki yako yule bonge mweusi. Maana ile eneo rafiki yangu mimi sana ni Alexi. Yule nilikukutana naye pale mtaa kwa mzee Maganga pale. Okay. Vipi, kuna shida gani? Mwambie yule rafiki yako aachane na mpenzi wangu. La sivyo nitamfanya kitu hamna. Oya, mwambie nitakuja kumfanya kitu kibaya, nitakuja kumfanya kitu hakipo duniani. Mwambie naumia sana, na ndio maana afadhali hata nilipokuona. Sidhani kama nisingekuona ningechukua hatua gani. Maana hapa nilipo tayari nilikuwa namwandalia mashambulizi. Hivyo basi usipuuze na usisahau kwa hiki ninachokwambia. Narudia tena, mdogo wangu God, mimi naumia kinoma mwanangu. Natoa pesa nyingi sana, pia naenda kumuonga yule mtoto yule sharobalo boya tu, ananichukulia kishikaji, ananichukulia mimi kizembe yani. Oya, inauma kishanzi mwanangu. Mimi natafuta hela kwa jasho. Kanyaga breki kwanza. Kanyaga breki, kwa sababu hauzungumzi na Alexi, unazungumza na mimi. Na hata hapa nimesimama kwa sababu ya kuheshimu yule kama brother zangu. Natulia kivipi? Natulia kivipi? Hivi mwanangu, ushai kugaramia wewe? Wewe unajua shida ya kugaramia? Nitamuua. Haifana pia. Okay, sawa mimi. Nashukuru kama umenielewa.
Kwa amani, wakati fresh lakini wakati tunasonga poa fresh babu. Ila mwanangu subiri. Unajua nilikuwa nakutafuta mwanangu. Sema kwa sababu harakati nyingi nini nilikuwa nimeshindwa kuja maskani. Kuna mshikaji mmoja nimekutana naye kawaka kinoma mwanangu. Kuna mshikaji mmoja anaitwa nani jamaa huyu? Kuna jamaa fulani hivi ana site hapa. Kuna kipindi fulani ulinikutaga pale. Anaitwa Misapo. Kuna jamaa mmoja mtata sana. Mimi simfahamu. Sikia mwanangu, isiwe kesi. Yule mshikaji mwanangu kawaka kinoma juu yako. Anasema mwanangu unatembea na mtu wake. Namtuliza mshikaji hataki kuelewa yani. Kawaka kinoma na mambo ya blaze. Acha kwenda lesi, hebu nielekeze shida ni jamaa kawaka tu anasema mwambie jamaa yako aache kutembea na mtu wangu nitampoteza. Sikiliza mwanangu kaka. Umepanda mtumbo wa vibwengo kaka. Yule mshikaji anasema kwamba anamgaramia yule demu. Halafu mwanangu, yule demu wewe ndo anakupa hela mwanangu. Sasa mwanangu nataka kuniambia mwanangu, mpaka nikaanza kujiuliza, ina mama mwanangu Alex amefikia hatua za kuanza kulelewa mwanangu. Kaka, pesa huwa inauma. Halafu jasho la mtu kaka siku zote huwa galiliwi. Halafu hamna kitu ambacho kinaumizaka kaka kwamba ukampa pesa mwanamke unayempenda. Halafu huyo mwanamke akampa pesa mwanamume mwingine. Inauma kinoma kaka. Kwa mwanangu mimi nikushauri, kama kweli mwanangu hiyo tabia unayo, mwanangu achana na ule demu mwanangu. Utaumia. Yule mshikaji kawaka amondoka pale kasala kinoma, anasema mwanangu atakuua. Oya, wewe ni mshikaji wangu. Wewe ni mshikaji wangu. Sitaki nikupoteze mwanangu. Wewe unanijua mimi. Alafu mwanangu mimi siwezi acha kukwambia ukweli. Unajua nini Godi? Mimi nimekaa nimekusikiliza kwa makini sana. Umeelewa? Huyo mshamba mimi sitaki kusikiza habari zake. Akizungumza kuhusu yule mwanamke. Yule mwanamke mimi ananipenda mwenyewe. Umeelewa? Anasema kwangu mimi anapata amani. Anapata furaha kwangu. Umeelewa? Lazima mimi nimzingatie mapenzi ya kweli. Lakini kaka kutambue, jamaa kasema kwamba mpaka jamaa kagombana na mke wake kwa sababu ya demu. Na huyo demu jamaa anamgaramia mwanangu. Sikiliza Godi. Mimi hayo hainihusu. Kaka hii sawa na vita. Hama zake hama zangu. Mimi sitakubali kumwacha yule mwanamke. Umeelewa? Yule mwanamke mimi nampenda. Yaani kuhusu fedha, kweli yule demu mimi ananipa fedha. Sasa yule demu mimi ananipa pesa lundo. Ila yani sio mara moja wala sio mara mbili. Yule mwanamke ananipa fedha. Na zile pesa mimi nachukua, naenda kutumia na demu wangu wa Sianka. Mara leo nipo aslai miogo, leo nipo samaki, mara kesho kutwa nipo kitamba cheupe. Natumia kweli. Sikia nikwambie kaka. Na usikilize kwa makini ushauri wangu nikupa. Siku zote inzi kufa kwa sababu ya kidonda cha binadamu na wala sio cha ng'ombe. Take care kaka. Oho. Godi! Godi! Alex, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi rafiki yako ule Godfrey anafanya kazi gani sasa hivi? Kwa nini umeniuliza hivyo? Hamna. Nataka tu kujua. Kwani umeona nini kwake? Alex naye nimekwambia tu mimi nataka kujua. Okay, sawa. Godi bwana ni mtu maarufu mwenye jina lake hapa mjini. Ukitaka kitu chochote hapa mjini, kuanzia manyumba, magari, mashamba na vitu vyovyote vile, Godi unapata kwake. Godi ni dalali mkubwa sana hapa mjini. Ukitaka kitu chochote cha aina yoyote hapa mjini unamwona yeye. Vipi? Umemwelewa nini? Alex bwana. Amna. Basi tu tunajua Godi mara awepo mtaani, mara apotee. Basi tu nilikuwa tunataka nijue habari zake.